Sasa najua wote mnataka movie na wote wateja wangu. Sasa nataka mkae mistari, yani mkae kushoto kulia. Ukishakaa huku na huku, basi najua na wahudumiaje. Aya, wewe unataka movie gani? Movie za cyborg. Nyingine? Panda me anodi. Aya, na wewe unataka movie ambayo watafasiri ma DJ kama wakina nani? Wakina Lufufu. Jamani msishangae. Mkasema huyu bwana bwana hajasema movie anayotaka. Huyu bwana alisemaga tangia muda alishaniambia bwana mimi mbosokani, ukoona natakaga movie za kihindi. Kwa hiyo ndo maana DJ tu ndo kwa baadaye nitajia DJ gani movie anataka, movie za DJ gani. Ndio maana nimemuuliza nataka movie za DJ gani. Msimshangae sana. Labda wewe na wewe ulikuwa unataka movie aliyotafsiri nani? Lufufu Mkandala. Kumbe wengi mnampenda Lufufu Mkandala. Hata mimi nampendaga sana Lufufu Mkandala. Manake anachekesha, anafurahisha, ananunisha kila kitu yeye anacho Lufufu Mkandala. Eti bwana wewe ukiangalia movie ya Lufufu Mkandala unajisikiaje? Nanuna nacheka. Lazima ununi na ucheke. Aya, wewe ulisema mda ule unataka movie za kibongo. Unataka movie za kina nani? Johari na Kanumba. Alafu wewe umechagua movie nyingi sana. TV kwenu una. Unategemea TV. TV kwa jirani. Na jirani yako alisema ukienda kuangalia TV kwake bwana, ulisema akija kuangalia TV kwako, TV inapata mushikeli gani TV yako? Na ka TV kangu kanawaka kuzima. Kanawaka kuzima, kwa inabidi ununue ya kwako. Sio unategemea nani TV kwa jirani, TV kwa jirani, nitaenda kujitapa TV kwa jirani. Nunua ya kwako. Nunua ya kwako bwana. Aya, wewe unataka movie nani? Unataka movie gani? Wapete na muaporini. Basi usiwaze utapata. Aya, wewe unasema unataka nyimbo ya nani unataka? Diamond na Wema. Diamond na Wema toka lini wakatoa nyimbo na wewe bwana unakuwa na wewe unakuwa hata nani? Are you crazy? Sasa naona wenye wa movie na bongo movie wameisha. Au wewe unataka bongo movie? Bongo movie ipi? Welcome to Mr. Bini.